Karibuni jikoni kwangu. Leo tupike rice, yani spicy rice ya prawns. Unaweza tuita pilau ya prawns. Ni tamu, ni nzuri na pia yavutia. Sauteed onion, paprika, garlic and ginger. Ni pilipili boga, kitunguu saumu na tangawizi kwenye vitunguu vya. Hii ni cinnamon ama mdalasini, na hii ni bay leaf, na hii ni cumin seed ama dawa ya pilau ama jira, na hii ni black pepper au pilipili manga, na hii ni fennel seed au shimari, na hii ni cloves ama karafuu, na hii ni fenugreek ama methi, na hii ni cardamom ama iliki, na hii ni coriander seed ama tembe za dania. Tatia na kamba. Tunyunyiza na maji. Kisha tutai transfer kwenye rice cooker. Tuongeza na chumvi. Kisha tutie na mchele ambao nimeuroweka. 5 minutes. Kisha tutafinika. Tumeweka on mpaka uive. Kuka yetu imeenda kwa warm. So kumaanisha wali tayari. So tutaandaa na pilipili ya kukaanga na salad.